GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677 066551 au alama ya kujumlisha 86138297215227. Mimi Halima Abdala Bulembo. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa fursa hii na mimi niweze kuchangia hotuba ya mwisho ya bajeti katika serikali ya awamu ya kwanza ya Rais John Pombe Magufuli na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Lakini vile vile naomba kumshukuru Allah kwa kunipa uhai na kunitia nguvu mimi kuweza kutimiza majukumu yangu kama mbunge. Lakini pia namshukuru Allah kwa kumtia nguvu rais wetu, makamu wa rais, waziri mkuu, kwa kukutia nguvu wewe Spika na viongozi wengine wote nchini na kuweza kutekeleza majukumu yao kwa taifa letu. Mheshimiwa Spika, huu ni mwaka wa uchaguzi. Tumetimiza miaka 5 ya kuwakilisha wananchi. Lakini vile vile serikali imetimiza dhamira yake ya miaka 5 ya kuwaletea wananchi maendeleo. Mchango wangu wa leo utaonesha ni nini tumefanya kwa miaka 5. Ili tunapokwenda kuwaomba wananchi watupigie kura kwa miaka 5 mingine, sisi wabunge wa CCM tumekuwa tukishauri serikali yetu mambo mengi, mambo mbalimbali. Lakini vile vile serikali ilikuwa ikitekeleza ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Waheshimiwa mawaziri wameeleza kwa kina kabisa katika hotuba zao za makadirio ya mapato na matumizi utekelezaji wa ilani ya uchaguzi katika kila sekta. Na nitumie fursa hii kuwapongeza mawaziri wetu wote kwa kazi kubwa mlioifanya kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, tarehe 22 Novemba 2015, Rais John Pombe Magufuli alihutubia bunge, alilifungua na akatoa mwongozo wa serikali yake katika miaka 5. Kwa bahati mbaya sana, ndugu zetu wapinzani walikimbia hotuba ile. Lakini nataka kuambia kwamba hotuba ile ndio ilitoa mikakati ya serikali ya awamu ya 5 katika kuwaletea wananchi maendeleo. Na kwa uchache sana Mheshimiwa Spika, nitajitahidi kuonyesha kwa ushahidi mambo yaliyofanya kwa kutumia mizania ile ya hotuba ya Mheshimiwa Rais ya Novemba 2015. Mheshimiwa Spika, Rais wetu mpendwa ndani ya bunge hili alisema mambo yaliyolalamikiwa wakati wa kampeni na wananchi. Mheshimiwa Spika, na nitakuomba uniongezee dakika moja ama mbili, naomba kumnukuu Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, wakati wa kampeni yako maeneo yaliyojitokeza kwa kulalamikiwa sana na wananchi. Ningependa niyataje baadhi ya maeneo yaliyolalamikiwa. Maeneo haya ni pamoja na rushwa. Swala la rushwa limelalamikiwa sana takribani katika maeneo yote yanayogusa wananchi. TAMISEMI, upotevu wa mapato, kushindwa kukusanya kodi, ubadhirifu, matumizi mabaya ya fedha na utekelezaji wa baadhi ya miradi chini ya viwango, wizi, uzembe na kadhalika. Ardhi, migogoro ya wakulima na wafugaji, viwanja kuhodhi maeneo bila kuendeleza, mipango miji kujenga maeneo ya wazi na kadhalika. Bandari, rushwa, wizi, ubadhirifu na urasimu. Maji, kiwango cha chini cha upatikanaji wa maji safi na salama, huduma ya maji kupatikana kwa mbali na makazi na kadhalika. TRA, ukopaji wa kodi, rushwa, ubadhirifu, urasimu na upotevu wa mapato kwa kushindwa kukusanya kodi, hasa kodi zinazotakiwa kulipwa na wafanyabiashara wakubwa. TANESCO, kukatika kwa umeme mara kwa mara na uwepo wa umeme wa mgao. Maliasili na utalii, ujangili ambao lazima idara husika inashiriki. Migogoro ya mipaka kati ya vijiji na hifadhi, upotevu wa mapato na kadhalika. Huduma za afya, hospitali, huduma kuwa mbali na wahitaji, ukosefu wa madawa, hujuma kwenye vifaa vya vipimo, msongamano wa wagonjwa, toza zisizostahili, lugha mbaya za watumishi kwa wagonjwa, uhaba wa majengo, vitendea kazi, rasilimali watu na fedha kushindwa kukusanya mapato yanayowahusu, uhamiaji na ajira, kutoa hovyo haki za uraia, vibali vya kuishi nchini kwa wageni, kushindwa kusimamia ajira za wageni hususan kwa kazi zinazoweza kufanywa na wazawa. Elimu, uhaba wa vifaa vya kujifunzia, kujifundishia, michango mingi sio ya lazima, malalamiko ya walimu yasiyoisha, mazingira ya kusomea ikiwa ni pamoja na majengo, madawati, ukosefu wa nyumba za walimu. Polisi, malalamiko ya wananchi kubambikiwa kesi, upendeleo, madai ya askari, ukosefu wa nyumba za askari, ukosefu wa vitendea kazi vya kisasa. Zimamoto, kuchelewa kufika kwenye matukio bila vitendea kazi kama maji na kadhalika. mizani, kuchelewa kwa magari yanayosafirishwa, wafanyakazi, wasanii na wanamichezo, mzigo wa kodi kwa wafanyakazi, haki na maslahi yao na kadhalika. Kero hizi tutazishughulikia kwa nguvu zetu zote. Wizara, ofisi na taasisi husika zijipange ipasavyo kutatua kero hizi. Nimetaja baadhi ya kero hizi ili nanyi waheshimiwa wabunge mzitambue na mshirikiane na serikali na wadau wengine kuzitatua kwa haraka. Mwisho wa kunukuu. Naendelea na mchango wangu. Mheshimiwa Spika, bunge linajua, Tanzania inajua na dunia inajua kwamba serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais John Pombe Magufuli imetatua kero hizi kwa vitendo. Nikianza na rushwa. Rushwa imeshughulikiwa kwa kiwango hakijawahi kupata kutokea. Tanzania sasa hivi katika bara Afrika ni kinara wa kupambana na rushwa. Na hii yote ni kwa sababu ya kazi ya Rais John Pombe Magufuli. Kulikuwa kuna taarifa za Transparency International huko nyuma zilionyesha namna gani Tanzania ilikuwa inanuka kwa rushwa. Lakini taarifa hizi sasa hivi zinaonyesha Tanzania ni kinara wa kupambana na rushwa. Naomba kuwapongeza PCCB kwa niaba ya mkurugenzi wao kwa kazi kubwa wanayofanya kwa kumsaidia rais, na sisi wote ni mashahidi kwamba Rais Magufuli hana msalia mtume na rushwa. Mheshimiwa Spika, Tanzania inajua, dunia inajua uchapakazi wa Rais Magufuli. Nikija kwenye ardhi, sisi wote ni mashahidi, kero za ardhi zinatatuliwa. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rukuvi amekuwa mstari wa mbele kumsaidia rais kuhakikisha watu hawaporwi ardhi. Amehakikisha kwamba wale wote, kila mtu anapata ardhi yake kwa wakati. Na amehakikisha tumeona wazee, wanawake, wajane ambao walikuwa wakiporwa ardhi zao zinarejeshewa. Yale maeneo yalikuwa yakihodhiwa na wafanyabiashara wakubwa yakiwa haendelei, sasa hivi yanafanywa kazi, yanaendelezwa. Mbali na hapo, mapato katika wizara ya ardhi yamepanda maradufu. Rais ametatua kero hii kwa vitendo. Tanzania inajua na dunia inajua uchapakazi wa Rais Magufuli. Mheshimiwa Spika, TANESCO, kero moja hapo ilalamikiwa sana ni kukatika kwa umeme mara kwa mara na umeme wa mgao. Leo hii kukatika kwa umeme imekuwa ni historia. Wananchi wengi wamekuwa na umeme kuliko mwaka 2015. Mheshimiwa Spika, vijiji 2300 tu ndio vilikuwa vina umeme wakati rais anahutubia bunge 2015. Leo hii vijiji 9000 vina umeme. Hili ni sawa na ongezeko la 400%. Na rais hajaishia hapo tu, akaona kwamba sasa hivi ndoto ya hayati baba wa taifa ya kujenga mradi wa Stiegler's Gorge uendelee. Juzi tumemwona waziri mkuu akikagua maendeleo ya mradi. Na mradi huu naomba kuambia Watanzania, huu mradi utazalisha umeme, utakuza uchumi na utapunguza gharama ya umeme kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, naenda kwenye madini. Madini, kama kuna sekta imefanywa mapinduzi makubwa ni madini. Sisi wote ni mashahidi. Malalamiko ya wachimbaji wadogo wadogo kutopewa mikopo na sehemu za uchimbaji imekuwa ni historia. Wanapewa maeneo, wanapewa mikopo. Tumemwona waziri wa madini, kila kona ya nchi tunafungua masoko ya madini sasa hivi. Lakini mbali na hapo, tumeingia mkataba ambao utainufaisha Tanzania na Bariki. Na hivi karibuni tumeona Bariki imetoa $1,000,000 za Kimarekani, kati ya $1,300,000, sawa sawa na bilioni 250 za Kitanzania. Mheshimiwa Spika, haya ndio maendeleo sisi wabunge wa CCM tunatakiwa kuyatambia, tunatakiwa kutembea kifua mbele. Huu ni muda wetu. Mheshimiwa Rais amesolve malalamiko haya kwa vitendo. Tanzania inajua na dunia inajua uchapakazi wa Rais Magufuli. Nikija kwenye mali asili na utalii, ujangili umekwisha. Tembo wanaongezeka. Mimi ni mjumbe wa kamati ya mali asili na utalii, Mheshimiwa Spika. Najua kazi kubwa inafanywa. Mwaka 2015 Mheshimiwa Rais alipokuwa anahutubia bunge, utalii ulikuwa unaiongezea Tanzania dola za Kimarekani bilioni 2.2. Lakini hivi sasa ninavyoongea, utalii unaiongezea nchi yetu dola za Kimarekani bilioni 2.5. Haya ni maendeleo makubwa. Na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, narudia kusema, huu ndio muda wetu wa kuambia wananchi mambo mazuri yanayofanywa. Hivi ni waulize, leo hii nani anasikia ujangili? Hapo nyuma kabla sijakuwa mbunge, ikiwa swala zima la maliasili na utalii ni ujangili. Leo hii hakuna ujangili. Uhifadhi umeongezeka. Migogoro kati ya vijiji na wahifadhi imekwisha. Na sasa hivi vijiji wanapewa maeneo, wanaweza kulima. Na mbali na yote, wizara imeweza kuongeza hifadhi ili kuipa sekta ya utalii nguvu nchini. Nikija kwenye elimu. Elimu pia ilikuwa ni moja malalamiko ambayo Mheshimiwa Rais aliyazungumzia huko. Serikali ya awamu ya 5 ilivyoingia madarakani, moja kwa moja ikaanzisha elimu bure, kuanzia shule ya msingi mpaka kidato cha 4. Tumesikia jana kwa Waziri Mpango, takriban bilioni 20 zimekuwa zikipelekwa kila mwaka kwenye elimu bure. Uhaba wa vifaa vya kujifunzia na kufundishia imekuwa historia. Michango isiyokuwa ya lazima imefutiliwa mbali. Malalamiko ya walimu imepungua kwa kiasi kubwa. Majengo, madarasa, madawati yote imekuwa ni historia, Mheshimiwa Spika. Na mbali ya yote, wanafunzi wa vyuo vikuu sasa hivi wanapata mikopo yao bila migomo. Nani kasikia migomo? Hii yote ni malalamiko ambayo Mheshimiwa Rais ameweza kuyatatua kwa vitendo. Nikija kwenye swala zima la reli. Reli ni moja ya tatizo ambayo Mheshimiwa Rais alilalamikia. Mheshimiwa Rais, asante Mheshimiwa Halima. Mheshimiwa, naomba dakika moja nimalizie. Mheshimiwa Rais alizungumzia kuhusu pia ATC, shirika la ndege la taifa. Shirika la ndege la taifa limeboreshwa kwa hali ya juu. Mheshimiwa Rais alipokuwa akihutubia bunge, shirika la ndege lilikuwa na ndege moja na wafanyakazi 200. Leo hii tunavyoongea, shirika la ndege la taifa lina ndege 8 na ninaomba kuzitaja. Tuna bombadi ya 4, Dreamliner 2, Airbus 2. Na Mheshimiwa Rais atakapokuwa anahutubia bunge la 12 Novemba atakuwa tayari tuna ndege 10. Mheshimiwa Rais ameweza kutatua malalamiko ya wananchi yote kwa vitendo. Naomba kwa kumalizia kwa kusema Rais anarudi kwa wananchi akiwa na majibu yote. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja ili waendelee kufanya kazi za wananchi, na naomba kuwashukuru vijana wa mkoa wa Kagera na waambia kwa kunipa fursa hii. Asante sana. Nawashukuru.